Villarreal dhidi ya Marseille, West Ham dhidi ya Freiburg, Atalanta tutakuwa tunapiga dhidi ya Sporting Lisbon, Leverkusen dhidi ya Gladbach, Brighton dhidi ya Roma, Liverpool dhidi ya Sparta Praga bila shaka. Unakumbuka Liverpool hapa wamekwisha fuzu, Brighton na Roma mechi ya kwanza Roma waliweza kuvuna magoli matano kwa nunge. Hivyo basi Brighton nafaa kufunga magoli mingi. Brighton amekwisha ondoka, Prague amekwisha ondoka, Rangers Benfica tazama hii Benfica waweza kushinda hii. Ni kama Rangers kidogo atakaondoka. Wengi wanasema kwamba katika michuano hii wanataka sana Liverpool iweze kupatana na Rangers ile ambayo ilikuwa zamani ya aliyekuwa mchezaji wa Liverpool Steve Gerrard, si ndio? Kama sijakosea amekwisha ondoka na sasa kwenye ile ako kwenye mabwenyenye wa Saudi Arabia ambao anaongoza matimu huko, bila shaka na timu moja anaongoza huko. Basi Liverpool wamekushafuzu, Brighton na hapa mkipenda Brighton ni kama ameondoka, Villarreal wamekwisha fuzu, West Ham wanaingia robo finali. Tusubiri tu draw itakuwaje hasa baada ya michuano hii. Carlos